Walituletea rege na mambo ya BBI ambayo ni ukora mtupu. Mimi nawauliza watu wa Nanyuki, kwa sababu tumekubaliana tunaunda serikali mwaka ujao, na tunaungana sisi wote kama Wakenya wote nyuma ya chama ya UDA. Mimi nawaomba hivi, hawa wangwana wa Nyasi wametuzoea, wanakuja wanasema eti tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, na tuongeze mamlaka viongozi wapange mambo yao. Sisi tunawaambia safari hii kubadilisha katiba itangoja, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Tunataka tuungane na kwanza tubadilishe uchumi, kwa sababu tuko na vijana mamilioni, wakiwemo vijana wa hapa Nanyuki, hawana ajira, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Tunasema priority ya Kenya ni unemployment, kutafutia vijana wa Kenya nafasi ya kufanya kazi. Watu wa Nanyuki, mimi nawauliza, mnasema haya, hii watu watarumbeta, ngojeni, wewe tarumbeta, ngoja kidogo. Mimi nataka tukubaliane, kwa sababu mambo tunasema hapa ni ya muhimu. Sawa. Boss, hii mabango weka chini. Na wale wa kupiga filimbi, ngojeni kwanza. Sawa. Mimi nataka niulize watu wa hapa Nanyuki. Mimi nawauliza, mnasema mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Watu wa kubadilisha uchumi, nione kwa mkono. Sawa. Mimi nasema hivi, kabla hatujabadilisha katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi. Kwanza wacheni tubadilishe uchumi, ili vijana milioni 4 wa Kenya walio na certificate, wako na diploma na degree, kwanza tuwatafutie ajira. Tubadilishe uchumi. Yule mama mboga, yule mtu wa mkokoteni, yule mtu wa kiosk, yule mfanyabiashara wa kawaida, tumpangie mahali atafanya biashara, sheria itakayolinda biashara yake, na pesa ambayo atafanya hiyo biashara nayo asiangaishwe na sheria na asiangaishwe na fuliza. Kila Mkenya apate namna ya kufanya biashara yake. Na jambo la tatu, tuhakikishe ya kwamba wakulima wetu pia wamepata mbegu na mbolea ya sawa, na vile vile tumeondoa mabroka, na tuondoe makateli, na tufukuze monopoli, ili mkulima afikishe mazao yake sokoni, kama ni maziwa, kama ni nyama, kama ni chai, kama ni kahawa, bila ya kusumbuliwa na mabroka. Hapo ndio tunaanza kubadilisha uchumi. Tunasema
Yesu tuwatafutie kazi kwanza. Wale wenye biashara ndogo tuwainue kwanza. Na wakulima tuwashughulikie kwanza. Wakati wangoje. Mambo ya vyeo ingoje. Mambo ya mamlaka ingoje. Hapo ndio tupo. Hao ni hotore. Tunakubaliana? Watu wanalika tunakubaliana? Watu wale wale wanasema tunakubaliana. Watu wa hapa na nyuki. Sawa sawa. Wale tunashindana na wao wako na matatizo mengi. Ati saa hizi kuna watu wenye kiburi mingi na madharau. Ati wanasema nyinyi hamuna uwezo wa kuamua. Ati wamepeleka watu kwa hoteli. Ati kufanyia interview. Ati mtu ambaye atakuwa rais mwaka ujao. Mena wewe ni watu wa Nanyuki. Mulituma hao mapelele kwenye hoteli ati waende wafanyie watu interview ya rais. Mliwatuma. Ni wao wataamua kwa hoteli ama ninyi mtaamua hapa? So I want to tell our friends, please stop the contempt. Stop the nonsense. Even though you want a president who will protect the wealth that some of us have, but the citizens of Kenya want a president who will first prioritize the creation of jobs for millions of young people in Kenya. Wealth out of our agriculture. So those of you out of contempt who think that you can decide for the people of Kenya in hotels by interviewing the people you want to sponsor, we want to tell you we are waiting for you. Hapa kwa kwa. Mwisho ili nipatie viongozi wengine walio hapa. Jamani kidogo kidogo kidogo. Mwisho. Mimi nataka niwaulize watu wa Nanyuki. Si mnajua wakati Uhuru Kenyatta rafiki yetu ambaye ni rais wa Kenya alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Hata wakati mgumu wa mambo ya hek, wakati alikuwa anatafuta rafiki kwa kusimama na yeye kwa magumu, uliona bwana kitendawili akisimama na yeye. Yule mtu wa katikati alisimama na yeye. Hao wengine wasore na kumliwaona. Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mara ya kwanza. Nikaje masikweli. Sasa nimesema hivi. Nilisimama na Rais Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais. Safari hii nitasimama na mama mboga mpaka biashara yake iende. Na kazi mpaka kazi yao ipatikane. Nitasimama na wale walio chini mpaka tutengeneze Kenya yenye usawa. Yenye hakuna mtu anadharau biashara ya mwingine. Mwenye hakuna watu wako na kiburi na madharau juu ya watu wengine. Tutengeneze Kenya yenye usawa. Mimi nikisema nitasimama na watu wa chini kuna makosa. Iko makosa. Iko makosa. Nitasimama na Uhuru Kenyatta. Nikisema nitasimama na hao vijana ili wapate kazi kuna makosa. Hapo ndio mimi niko my friend. Niko na Taiwan. Tuko pamoja. Unajua hawa wadosi wengine wanazunguka wakisema ati huyu William Ruto anachochea watu wa huko chini. Mimi nataka niulize nikiwa hapa na Nyuki. Mimi nikisema wacheni mambo ya katiba kwanza.
ngojeni tubadilishe uchumi ili hawa wapate kazi. Hiyo ni kutotea mtu? Hiyo ni kutotea mtu? Nikimwambia hawa wadosi, ngojeni mambo ya rege na BBI ngoje. Wacha kwanza tusaidie mama mboga na hawa wafanyabiashara wa chini. Yao inuke. Wanaangaishwa na kuuliza, wanaangaishwa na mashailo. Hiyo ni kutotea mtu? Hawa watu wawache mchezo bwana, wakwende. Hawa watu wametuzoea sana. Wametuzoea sana. Sijui kama tunakubaliana. Mimi nataka niwaulize, kwa sababu tunataka tutembee pamoja safari hii. Sawa sawa. Haya maneno mimi nawaambia ya kwamba tutainua wale walio chini, hawa vijana wapate kazi, kila mtu apate vile ya kufanya biashara, kuwe na sheria ya kulinda biashara ya kila mtu, na kuwe na soko ya sawa sawa bila mabroka na makateli. Watu wengine wanasema ati haiwezekani. Mimi nawauliza, si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru tukajenga reli? Si tumejenga barabara kilomita 10,000 kufikia sasa? Si tumeunganisha stima watu wamefika 8 milioni? Sasa nyinyi mnaniambia ati kazi ya kutafutia hawa vijana na mama mboga pesa ya kufanya biashara ni ngumu kuliko kujenga reli? Mimi nataka niwashukuru sana. Simunasikia mashindano mwaka huu ya urais ni kati ya Hasla na mtu ya kitendawili. Alafu nasikia bwana kitendawili bado anatafuta Google Map ya vile atafika mlimani, kwa sababu yeye ni mgeni hapa mlimani. Mimi namwambia bwana kitendawili, karibu mlimani, huku ndio kwetu. Wakati ya huku kuweko, tulijenga barabara ya kutoka na Rumoru mpaka ikafika Ngobe. Wakati ambao huko umefika, tulijenga barabara kutoka hapa mpaka Dondo. Before you arrive, tulikuwa tumejenga TTI na tumeunganisha stima. Wewe kwa sababu unatafuta Google Map ya kukuleta huku, mimi nakwambia karibu huku. Sisi tumeshirikiana huku na tunapenda wageni. Sisi tunapenda wageni. Tuko na shida na wageni. Ama ni aje? Tuehamwe. Tunakubaliana chama ni UDA. Tunakubaliana tutaunda serikali ya wimbo yako.
na hiyo pimbo imeshika kena nzime na tezo. Huyo msana ako hapa. Huyo ningeomba tutampa na fati. Poka. Aenda kuimba. Mimi inaona kitishio. Asante. Mheshimiwa. Karibu na ekipi ya nikuwa kwa nyumbani. Na hapa, ili kile mtafanya ni kuchunga kura zako. Hotel moja
mpya hawana akili ya kutambua kiongozi wao ni watambua Nairobi. Waheshimu raia wa Kenya. Hasa tunataka kusema rais aheshimiwe. Na tunamheshimu rais. Lakini la muhimu zaidi watu wa Maasai na mapesa zao waheshimu raia. Yule mgeni mwingine anakaribishwa, lakini ajue hapa kwa mlima huwezi kwea mlima na uganga na uchawi. Ukitaka kukwea mlima ni maombi. Kenya mzima iko tayari kwenda uchaguzi. Wasijaribu, wasitubutu. Wameleta vita hapa Laikipia na siasa zao. Mumesikia bandi zimeloa hapa, mumesikia bandi zimeshikwa. Sasa katiba yetu inatuambia the only way to perform a general election If the country is at war. Nataka tuwaambie leo na Kenya kutoka Nanyuki na Ethiopia na Kenya mzima wako tayari kwenda uchaguzi kuleta vita na nchi ya Somalia ili waamrishe uchaguzi Kenya. Rigathi Gachagua.